Hello, wapenzi, karibu sana. It is Hello Style. Tuweza kujionea mishono mizuri, classic kabisa, inayotoka kila siku. Karibu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako kwanza kuona channel hii, subscribe, like, comment hapo chini. Tafadhali subscribe kama ni mara yako kwanza au po siku zote na bado huja subscribe, kusubscribe ndo mpango mzima. Pia like hii video ili tuweze kujua ni video gani zaidi mnapendelea, tuweze kuwekeni kila siku. Kulike ni muhimu sana mpenzi mtazamaji. Like, comment hapo chini, share na wengine pia waweze kuona mishono mizuri sana, design classic na za kisasa. Natumai utajutia kuangalia video hii, na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata vitu pendwa, design classic na za kisasa kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji ili uweze kujionea vitu pambe, design classic na za kisasa. Na kwa video mbalimbali mpenzi mtazamaji, tafadhali search tu hapa chini it is Hello Style, na utaletewa list za video mbalimbali tulizoshare toka hapo mwanzo mpaka sasa tulipofikia. Video ni nyingi sana sana za mishono mizuri, kaftan, bubu, magauni, bwanga, palazo na kadhalika, vyote utapata kuviona hapa hapa it is Hello Style. Na kwa mitandao mingine ya kijamii, huko Facebook tuna magroup yetu ya mishono ambayo tunashare posti mbalimbali kila siku. Group la kwanza ni michono mipya ya vitambaa, group la pili ni it is Hello Style. Tafadhali join nasi huko ili uweze kujionea design pendwa na za kisasa kila siku. Pia TikTok utatupata kama at Yahoo it is Hello Style. Tunashare kila siku clips mbalimbali za mishono ambayo ni mizuri sana sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuweze kujionea vitu pambe na classic. Na asante, comment hapo chini, like hii video, tukutane tena baadaye, bye.